Ladies and gentlemen, good afternoon. My name is Nicholas Kioko. I'm a journalist, content creator, event organizer. Yes. Mm-hmm. And me, I'm Rick B. I'm a content creator and event organizer. Hey, may I praise ni e press ni kuambia sato tuko na event kubwa. As you can see, Kamba Festival is happening on this coming Saturday. Yeah. This is the second edition of Kamba Festival. As Elkibia said, it's happening here at Carnival Grounds on Saturday, this coming Saturday, to be precise. And those who attended the first edition, wanajua vile ya kwanza ilikuwa. Though, so they should expect nothing less. And if itakuwa kubwa, it has to be big. Kabisa. Na itakuwa kubwa, as you guys have seen. Preparations iko underway. Tent ishaanza kusimamishwa. Sound is ready. Kila kitu iko tayari. In a few minutes, tutakuwa tukianza kuweka furnitures for the VVIP, executive na kila mtu. So, as you all know, we've had 3 months of marketing. So I believe kila mtu amefikiwa na mwenye hajafikiwa hii itamfikia sasa kabisa. So naambia kila mtu achukue ticket. Tickets are available on ticketyetu.com na they are still available mpaka sell out hapo. Tutaangalia vile itakuwa. So guys, you can grab your tickets if you are watching this. I understand how sasa watawekea link hapo kwa comment section. Just click that link ya kupeleka direct to the website, grab your ticket and get ready with your dance moves kwa sababu this is big. Siwadanganyi, hii ni kubwa. As we say na Kikamba, kene kenene. Sasa hii ni kubwa. Lineup ni kubwa. We have the biggest artists in Ukambani. We are starting with Bahati ako kwa lineup, Kenwa Maria, Kativoi, Alex Katombi, Kana Niko, Bosco Mulwa the legendary. Ndeke ya Mudanga, Kasolo, Stella Mengele and others. Ni wengi sana, kina Mwalili, Ndomeo, Nzewani, there are so many. Na pia kuna space ya upcomings. Kila mtu akuje asikize mziki wa Kikamba, akuje interact na wasichana wa Kikamba, wa Wakamba. Wenye, as you all know, Wakamba ndio wako na watu wa Rainbow Town. So mkuje to interact, to mingle, mambo ikuwe best. Questions. Before ongee, wacha niongee Kikamba kidogo. This is a Kamba Festival. Wakamba wanaweza tupiga sana. So, andoma muzi, tuwe the anebawa than that too. This coming Saturday, tuwase ticket si tutene, then wa ticket yetu .com. Tuwene na kiswahili nundu tuenda pia andu alangi matewa ke Kamba. Wanamama manekila kiende na moke event ini. Event ini yonene, as we said. No event nene muno. Kwa utuwe yumilie, andu wa inge kwa mbisi ya sana nasi ya mudena. Kianzao, baka kwacha. So maswali inaweza kuja. A question. Of course, tunajua kidogo. Sijui imekuwa ni tabia wa Kenya. Utakuwa na tickets kwenye gate? Yeah, of course si kila mtu anajua kununua tickets online. Kuna wale watu maybe pia hana smartphone, maybe kwenye yako hana internet. Unajua tuko watu different. Kuna tabaka la chini, la katikati na la juu. So people are different. Ule mwenye hataweza kununua ticket online, akuje kwa gate. Kutakuwa na tickets pia. Mimi naitwa MC Josh kutoka Familia TV. Swali yangu ni hiyo siku tutakuwa na dress code. Yes, dress code iko elegant. Elegant simply means you just dress to impress, dress to kill, vile unataka bora una feel uko sawa. Your best. We piga pamba safi. Hata naona watu wengine hapo wamepiga. Wamepiga vile inafaa. So mpige tu hivyo. Kina kaka J umepiga vile inafaa. Kina Wametu, kina presenter Stanley hapa. Haya, talking of the first edition that you did, it was successful. Yes. Now this one, what's new? Is there something new that you guys are going to do? Apart from now, you defined the first. Your question is, what is new in this edition? Yeah. I would not like to disclose, but kuna vitu vingi mpya. One thing unaweza mwambia ni this time tuko na gospel artist wengi. We have Kasolo, we have Mengele, we have Mielo, Ndeke. We have Ndeke. So ni banger versus
gospel. Ni kali. So na kuna vitu zingine mpya kabisa. You guys should come mzione. Kwanza kuna moja najua kila mtu atapenda. Inaitwa Kithio cha Mukamba. So watakuja waione. And now location ya? Ni hapa tupo. Event iko hapa. Iko hapa Carnival Grounds. Event iko hapa Carnival Grounds. Eh. Eh. Set up as you can see shaanza. Last edition ilikuwa na kuwepo mingi kuja na chopa. This time tunakuja na mimi. Goja uone. Goja uone. Sisi ni anauliza. Unajua oh by the way mkiulizi maswali azisikiki hapa. Anauliza tutakuja na meli ama ni nini? Anauliza last time tulikuja na chopa kama this time kuna meli. Mm. Tungependa sana kukuwe na maji hapa around. Mm. Tuferi kutoka Mombasa mpaka hapa ama kutoka Lake Victoria. But fika mapema. Kuna vitu vingi. Tulieni muone. Ni mingi sana. Mm. Eh. Yeah. Abed. Oh. Yeah. One thing Abed ni mtu wa kila mtu. Na hakuna mtu akuji kumuona. Ni mtu anasaidia wasanii, ni mtu anasaidia Wakenya wote. Abagui na pia ametusaidia sana kwa hii event. So kuja amesema ataingia hapa mapema. I think umeona kwa Facebook amesema by 6:15 he will be here. So tufike mapema, tuinteract na yeye, tuongee na yeye. Wale wako na mambo wanataka kusaidiwa wafike pia. Anaweza amua. Akona two reasons zenye zimemfanya kuja Kenya. One being Kamba Festival. Then on date 21st we are going to Kibwezi. Tuko na donation inafanyika kule. So one imemlete ni mziki wa Wakamba. I interact na Wakamba, ni mtu amestay sana US. So anakuja kuinteract na Wakamba wenzake. Tuonge Kikamba, tufanye vitu za Wakamba, tukule chakula ya Wakamba, tupige picha na tuinteract. So tufike mapema kama unataka kuongea na yeye, he will be here. Also, yeah. I would like to know how has it been planning the second edition of Kamba Festival compared to the first one? Hii ni hectic. Very hectic. Sana, si rahisi. Si rahisi ni ngumu. Ama vipi mwana? Event planning is... let me say event planning is one of the hardest jobs in this world. Kwa sababu it entails a lot. And you see, you have to please people. Lazima because they've paid money, they've spent a lot of money kukuja kujibamba hapa. Like you see in our case, there are people who are paying 20,000, wengine 15, 10, whatever amount. And they have to feel the vibe, they have to feel the value of their money. So it entails a lot kuipanga, ni stressful, ni ipona a lot of pressure. But we thank God we are here now. I don't know if you're okay to share this. As you can see, clearly we can see the event is big in Akapoa. And are you okay to share the approximate amount mumetumia kubanga hii kitu yote in a range wapi? Tuseme the figure. Mambo ya pesa, actually, hata niko sure ukiuliza Rick B hapa, atakwambia we don't count. Okay, what we do, wacha nikujibu Trudy. What we do, huwa atunini, yani kisemekana hii kitu inataka pesa, unaekelea. Utaki kujua matokeo itakuwa aje. Ndo event ikue best. Ukianza kuhesabu, utaachia katika. For example, naweza kupea nini moja. Unaona hii tent inaangushwa. Inapangwa tena. Tulikuwa tushai set. Sasa tumeamua. Unaweza jua kuletea watu tena uiangushe uipange tena ni how much? Ni noma sana. So tuliona hivi watu hawatapenda. So tukaipangua tena, tuilete venye watapenda. Juu the best thing tunataka hiyo festival ikue the best ever. Ishinde ile ingine na ikue nzuri sana. So pesa inatumika mingi. Yeah. Just one question. The major challenge ni nini mmefesi? Other than pressure na pressure. The major challenge ni mmefesi kwa kwa. Challenges mob ni hizo tu unasema pressure, pesa. Ni hizo tu. Na kutembea sana. By the way mimi zimenisaidia sana. Nimepata chance ya kutembea Kambani. Sikuwa ifika places zingine. Nimetembea sana juu ya Kamba Fest. Eh. Okay, I've got three questions, yeah? Yes. One, my name is Munene from Munene. Nelipo nataka kujua, maybe, we already know that the event is to happen on Saturday, lakini labda
kama hivi ndio bado hajui itaanza saa ngapi. Alafu swali la pili, do we plan to have Kamba Festival like Icon? Alafu swali la tatu, umesema kwamba this will be one of the biggest kulinganisha na ile nyingine. What are some of the things you want to kufanya kuhakikisha kwamba this one will be greater? Your question is about, your first one was about time. Event starts, gates open at 2, watu wanaanza kuingia 2, event starts strictly at 4. Watu wakua wajafika, wakua wamefika, event itaanza 4. By 4 I mean, kuna wale wasanii wanaanza. Then sherehe ile murwa kabisa, hapo from 8, 7 sasa. And what was your second question? We're planning to have Kamba Festival. About having it annually, we are yet to discuss, but we are not planning to do it anytime soon. Side, we give it time, we give people time to relax. Watafute pesa tena, alafu tutajua vibali tayaka. Probably next year. Yes. Mliko umesema na kikamba kene kinene. Yes. Nini wewe mmefanya kubwa sana ifanye kubwa. Ndio nimejibu Trudy. Okay. Was it Trudy ama Trudy? Yes. Alikuwa ameuliza tumefanya nini ndio ikuwe kubwa zaidi. Na tukasema people should come, waone tofauti ile ingine. The other one was big, this one has to be bigger. Swali. Yes. Kuna wasanii hapa kwa posta. Kama Stevie na so. Yes. Na kama sisi wa kama tulikuwa tunafikiria kwenye kwa posta pekee au maybe pia wanakuja kwa posta. Hapo tunaweza kutafuta yaani maybe we have to expect watu wengine pia wao. Okay, Wamitu Kasolo hayuko kwa posta. And I think kuna wengine kama wawili pia hawako kwa posta. Hatujawaeka. Unajua pia event ni kubwa, tunataka kulete surprise. Mtu huko unategemea mpate. So kuna wengine kama wawili pia hawako kwa posta, hatujawahi wataja, lakini wako hapa. Saturday wako hapa. Na hatujawahi fanya hata video na wao. Hatujawahi. Lakini mipangilio yao hata washafika Nairobi. Mm. So wenda wametoka mbali. So kuna wasanii wawili wenye hawako kwa posta but wanakuja. Ile kitu ya maana kuja waone. Usisikie story. Sinema ni kubwa. Kina presenter Stanley wakuja waone sherehe ya Wakamba. Sawa mtu. Okay. Nini chenye tuna expect? Tuna ile Karuku Muratina. Mingi. Actually tukitoka hapa kwa hii meza, tunaenda muonje. Na tutana awe. Kalovu achaneni nayo, mtakunywa hiyo siku. Tunaweza onja kidogo. Leo tunataka tuende tuionje kidogo. Wewe usijaribu. Ni wewe. Ukijaribu unajua mahali nitakuokota. So iko chakula ziko kila kitu. Iko ya Wakamba. Sherehe ni ya Wakamba tu peke yake. Sherehe ni ya kila mtu. Ni vile the Kamba Festival is headlined by Kampas. But ni ya kila mtu. Hata ukiangalia last time some percentage ili hata tulikuwa tunaangalia na wewe leo asubuhi. Kwanza leo asubuhi sijui kwa nini kuna wajaluo wengi wamenunua tickets leo asubuhi. Watoto ni wengi. Watotos ni wengi. Umewaleta wote. Nimewaleta wote. Kitui, Machakos, Makueni. Yeah, event ni ya kila mtu. Watu wote wakuje. Waone vile Wakamba tunapiga vitu, si ndio? Yeah. Oh, unataka tuko na asiye mtu. Alafu kuna yeah. That will be communicated by Tony. Mipango iko. The beat. From BG Live. Kamba Festival, the first Kamba Festival was not in Nairobi, and right now we are in Nairobi. Will this be the norm that in each and every season of Kamba Festival we are going to different counties? And if so, which is the next county? About the next county, we can't disclose that now, although we know. Last time tulifanya voting, watu wakavotia Nairobi, there is a second county yenye ilipata number 2. So we are going there to share plan, but we cannot disclose it here. What was your other question? No, I was just asking, you have actually answered. I was just asking if it will be the norm in different counties. Tutaenda, tutatembea county zote za Ukambani. Tukimaliza za Ukambani, tuwapeleke Kisumu. Wadogoje huko. Final, address the fans. No, I have the last question. The last one. Working together as a team is not easy. What do you think has kept you guys together? It's easy. Isn't it? But inategemea unawaka na nani?
Ukiwake na mimi. The thing is, hii kazi si rahisi. One, inataka mtu amejitolea. Haitaki mtu ana catch. Juu hapa utaumia. Utaumia sana. Yaani mkuwe free. So kupata watu wako hivi si rahisi. Kwanza mahali kuna tajanishwa pesa ni ngumu. Lakini ananiamini kwa pesa sana. Au unamwamini? Asini mimi na handle pesa. Alafu mimi ni timekeeper. I'm very punctual. Nani mmepata hapa asubuhi? Spana. No, nilikuja nika commission hiyo kazi na nikaenda. So mimi mambo ya time sijui. Mambo ya time wewe. So let me tell you something about ukitaka kwenda mahali. Wanasema ngaja wazungu, if you want to go? Go far. If you want to go far, go alone. If you want to go fast, go alone. If you want to go fast, go alone. If you want to go far, kuwa na mtu, si ndio? So, kitu moja inanisaidia kwa kana uchali ni number one ni joker. Tunatusiananga sana sisi. Si ile serious ya jokes. Ndio ituwezeshe ukiangalia ma boys wengi wenye ni ma boys. Hawa surviving bila matusi, ma jokes nini. Unaona venye mademu itananga sijui babe nini. Sasa ya ma boys ni different. Ndio msurvive lazima mkuwe na hizo ujenga mingi. Look at your boys wenye wako huko nje. So, tumeambiwa tuongeleshe mafans. Mtafanya na Kiswahili. You do na Kikamba, si ndio? Sawa. Mafans wetu wote na mafans wa hizi channels zote ziko hapa. I can see Ni mingi sana. Mingi. But I can see Sauti TV, SPM Buzz, Classic 254, Kamba Bina Network, Wame to Show. Fagilia TV, Ekomi TV. This is SS. Kase podcast. This is SS. SS TV, Munene Digital, Nairobi Gossip. Nairobi Gossip OTT. Hapo mambo inachemka. Inachemka hapo kabisa. Obina. Nani sijataja? Radio Trudy Kitui RFM. Semeni majina. Fagilia. Nimeshataja hapo. Africa. The trend na zote. Guys, first of all, subscribe to these channels. Awa se wako loyal na wako na ile udaku moto moto. So, on the 14th of September, this coming Saturday, sherehe ni kubwa na sherehe ni moja. Do your research. Utapata hakuna mahali kuna sherehe ingine. Kumaanisha Wakamba wameshikana na Wajaluo na Wakikuyu na Wameru, wa Masai, wa Kale na Kenya mzima. Wakasema wanakuja Kamba Festival wapi? Hapa Carnival Grounds. Tickets still available on ticketyetu.com. Grab yours now. Kama hautaweza kuelewa ile site, kuja kama at the gate kutakuwa na tickets, but ni vizuri uchukue online ndio usipange line pale kwa gate. Unakuja ni kuscan papa unaingia. So, see you then. Kamba Festival kini kinene mno. So ando mao kamba kilando no mutabia nikana wadha ndato nitumiinie. Tuwezi ya nebaka nivo tuwase tiketi. Wase tiketi tene. Mundo kii nikinene. Tuwezi ya nebaka nivo. Thank you. Thank you so much guys.